mimi sasa jina zangu za inajulikana kama jina za ID ama jina za kuzaliwa, naitwa Eugene Ojiambo. Mimi nimekuwa na interest ya music kutoka nikiwa mdogo, kwa sababu pia nikiwa mdogo baba yangu, uncle zangu walikuwa wanasikia music, bro yangu mkubwa alikuwa anasikia music pia, yeye amework into some music companies kama kufunga mandai hewa, amefanya hiyo kazi. So mi interest yangu ya music ilianza kitambo nikiwa mdogo, nilikuwa napenda music sana. Yani nilikuwa nikisikia anything ina beats na mtu anaimba, nilikuwa na dance, nimewahi kuwa dancer. So mi nimeanzia chuo hapo Uruma, nimesomea chuo inaitwa Genesis Kindergarten, hapo ndo nimeanzia nursery school yangu. Ala from there ndio nikaenda to City Primary hapo Ngara. Nimesoma City Primary since pre-unit mpaka class 8. Na by then nikiwa City Primary, hata nilikuwa na engage into drama clubs na music clubs, kwa sababu pia mimi ni mtu outgoing sana. Yani nilikuwa tu na interest hizi vitu, kuinteract na watu. Music pia inasaidia anga watu pia wana interact, kusend message, pia tuna receive message from music. So mimi ni sasa ndio part ya music nilikuja nikapenda UDJ sana. Sasa nilikuwa nikiwa chuo naangalia ma DJ kama kina DJ Pinye, hizo enzi nikiwa primary wakianzisha mashow kama The Beat, nilikuwa nasikia kina DJ KD, DJ John. Sasa hao watu walikuwa nilikuwa yani nimewa admire sana, nilikuwa tu nikiwaangalia hivi nataka kuwa kama hao. Gazeti yote nikishika, nilikuwa na archives kitabu, nilikuwa nikipata gazeti na kata anything ina deal with DJ, my interviews zao, nikipata tu mafoto za ma DJ nilikuwa nimejaza kwa archives, ma playlist. Nilikuwa pia na timetable ya mashows, nilikuwa napenda kusikia Metro Radio sana, akina Jeff Mwangemi hapo, big up, nilikuwa napenda kusikia sana show zao. So into DJing tena kwa music personally, nilikuwa interested sana kwa into reggae music na dancehall. Sana sana ilikuwa reggae kitambo na raga. Pia Supremacy Sounds wamekuwa part of my motivators. Nilikuwa yani napenda kazi yao yenye wanafanya, akina DJ Simple Simon. So before nifike hivi venye niko, yani nilikuwa tu na skillia tu ma DJ kwa radio ama na either naona kwa gazeti, but nilikuwa na shindwa venye ndawafikia. Saa hiyo venye kuwafikia ndo ilikuwa kitu ngumu, yani kuwa in contact with them, niwaulize kama wanaweza nisaidia in any way, pia mimi nikuwe kama hao, kama wanaweza ni groom into their music industry. So nikiwa primary, hata nikienda mafunction sana, nilikuwa napenda tu yani kuhang hapo kando ya DJ na nini anafanya. Hiyo ndio ilikuwa niko interested nayo kutoka kitambo. So from there, venye nilifika class 8 sasa, ndio bradhangu alikuwa amebuy computer, alikuwa na dunayo art, ni mtu ana design ma t-shirts. So venye alinunua hiyo comp, nikagundua kuna program hapo. Hata hiyo siku hata yeye mwenyewe hakuwa anajua ni nini, but ilikuwa kwa computer yake, nilipata virtual DJ. From there nikaona sasa hii kitu wenye ama DJ wanafanyanga leo nimeipata, niko nayo. Sasa nilikuwa nacheza na virtual DJ, nacheza nayo, lakini bado naona hii bado it's not enough, yani bado si haijatosha. So nilikuwa natafuta ideas from various places, mixes, nilikuwa napenda kubuy mixes sana. Mimi pesa yangu, pocket money yangu nilispend sana kwa CDs za music na mixes, na pia ni nyingi sana, mzazi amevunja.
kwa sababu pia walikuwa wanaona muziki na inaniharibu pande nyingine. Hao yani walikuwa wanani pressure, wanataka at least usome ufike university, upate labda degree ama uko na diploma, upate wao kwa yani kwa kwa mentality yao wanachukua kazi ya maana ni kukuwa doctor ama ukuwe lawyer ama ukuwe nini pilot. Hizo ni vitu pia tulikuwa tunawaambia kuwafurahisha. But sasa venye interest yangu iliingia kwa music kabisa na blood yangu ikapenda music, hapo sasa there was no way back. Sasa ilikuwa sasa saa ingine hata tuna do the legal yani tujisaidie yani. So nilikuwa napenda sana kubuy mixes. Sasa ndio hiyo, katika hiyo harakati nikakuja nikasikia kuna tena DJ Kalonji alikuwa ameit sana kwa streets. Nilikuwa naenda kwa streets napata mix zao, so I used to buy hizo mixes. Yani nilikuwa napenda kucompare, nilikuwa hata najua Kalonji ni mbaya kushinda huyu, kulikuwa na Mantix au wote ama street DJ wote, ma mix za kina Final Cut nilikuwa na buy zote, nilikuwa niko nazo collections iko tu, nilikuwa napenda tu kuzisikia. But saa nilikuwa tu bado tena na shida moja, nilikuwa nashindwa ndafanya nini nifikie hawa watu. Nilikuwa sina idea yoyote of how to mix music, but nilikuwa napenda music sana. So in that process venye nilimaliza class 8 nikaingia form 1 sasa. Hapo ndio sasa tukapata vitu zinaitwa funkies. Pata sasa hapo tunaenda tuna go out sana, tuna interact na machuo, tunapata music. Sasa hapo nilikuwa na link pia na ma DJ, but unajua si wengi wanafanana. Kuna ule anaweza kuonesha utiaje yani, anaona ni kama una complace kumnyang'anya kitu fulani. But mimi kenye tu naweza sema ni mimi naona hii DJ ni kama tu driving yani. Si ati madriver wale wako saa hii ati yao ndo watakuwa milele. So mimi naweza penda tu kuambia ma DJ DJ wote huko nje, ukipata kuna mtu ana interest ya music nini, msaidie venye anaweza. Unajua DJing ni interest yako, potential yako ya music, yani venye umependa music kabisa, hapo nayo utatoboa. Pia si kitu unaweza amka siku moja asubuhi useme leo nataka kuwa DJ. So venye nilikuwa form 1 nilikuwa natafuta ama DJ sana, ndio nikakuja nikapata social networks. Sasa social networks zimechangia a very big part of my success, kwa sababu venye nilikuja nikagundua kitu inaitwa Facebook. Nilikuwa naingia Facebook nikapata hapo unaweza andika DJ Kalonji na kuletea account yake, unaweza ongea na yeye personally, unaweza search DJ Wesley Gmani. So nilikuwa na search hao watu na sikuwa naogopa ku approach. Nilikuwa naambia mimi niko na interest ya music, napenda music, niko na collections za mix zenyu. The only thing I want ni venye mnaweza nisaidia ni pia mimi nikuwe DJ kama nyenye. So with that little knowledge yenye nilikuwa nayo ya virtual DJ alafu na hizo links nilipata kwa social networks, ndio nikakuja nikapata na DJ Kalonji, akanipatia directions za studio yake hapa mahali tuko saa hii, Mix Masters Entertainment. Nikakuja nikamwambia pia, unajua pia mimi nilikuwa mtu natoka ghetto, sikuwa natoka kwa rich family. Alafu pia mzazi hakuna venye angenilipia school fees na at the same time tena ananilipia activities zingine kando. Hakuna venye angetoa pesa ya academy juu academy ya DJ nyingi sana ulikuwa naitishwa hata 45,000 kuendelea. Wengine wanakuambia 80, wengine wanakuambia 60. So ilikuwa ngumu sana kwa watu kama sisi kupata hiyo pesa, na tuna ile potential na interest. Yani tumechukulia tu kama talent, venye tu watu wanacheza football huko nje, wanacheza mpira yao. So mi Kalonji alikuja akaona yenyewe, nilikuwa nakuja na msumbua sumbua kila saa. Mi sikuwa namwachilia. Alikuwa ananiambia nikitaka kutrain kwa academy yake I have to register, kuna registration fee, kuna school fees.
But sasa nilikuwa nakuja na msumbua na mwambia, eh, mimi nataka kusoma DJ but mimi ni student. Interest yangu iko kwa music. Hata niko na much interest in music than ile kitabu nafundishwa shule. But sasa alikuwa na ni advice aniambia, ni pia as much as nataka kujua music, pia masomo yangu ni yake mbele. Juu pia basics zinasaidia, as much as una talent lazima ulearn the basics ndio uweze ku manage talent yako vizuri.